Huyu ndio role model wa Vladimir Putin, Peter the Great, mtata aliyeifanya Urusi kaheshimika Ulaya. Watu ndio huwafanya watu wengine waonekane wabaya. Peter the Great, mtata na mbabe wa kivita aliyeifanya Urusi kaheshimika Ulaya na duniani kwa ujumla. Peter the Great hakuwa kiongozi wa kawaida. Alipigana vita na kuitoa Urusi vichakani. Peter the Great alikuwa kiongozi aliyetikisa Ottoman Empire. Peter the Great aliwatembezea kichapo cha mbwa koko Sweden. Peter the Great, mtoto wake alipomletea jeuri akamtundika akamnyonga. Na huyu sio mwingine ni Peter the Great, role model wa Vladimir Putin. Peter the Great alifanya Urusi kawa taifa kubwa ulimwenguni. Katika utawala wake, Ulaya haikufurukuta hakika. Huyu ndio role model wa Vladimir Putin. Peter the Great alijenga na kupanua jeshi la Urusi na kudhibiti maeneo mengi zaidi Ulaya Mashariki. Peter the Great alipunguza msururu wa makanisa ya Orthodox ndani ya Urusi. Peter the Great ndiye aliyeboresha kalenda ya Urusi na kutania jeshi la wanamaji na kuitoa Urusi vichakani. Peter the Great ndiyo kiongozi pekee ambaye alipambana kwa miaka 20 na kuchukua udhibiti wa Bahari Nyeusi, yani Black Sea. Huyu ndiyo role model wa Vladimir Putin. Huyo anaheshimika sana kama kizazi cha chuma na udongo wa zamani wa Urusi, kwa maana kwamba Vladimir Putin anamchukulia Peter the Great kama mtu wa kuigwa, mfano katika maisha yake. Peter the Great alifahamika kama Petr Alexievich. Huyu mwamba anaheshimika sana huko mashariki mwa Asia. Ndiye aliyeisimamisha Urusi kawa hivyo ilivyo leo na kuwa moja taifa kubwa duniani na lenye ushawishi huko Ulaya Mashariki kuanzia karne ya 17 na 18. Huyu mwamba Peter the Great alikuwa sio mtu wa kawaida na alipigana vita vingi sana kuhakikisha Urusi iko salama. Alipanua mipaka mpaka Ukraine. Ndio maana historia ni mwalimu mzuri sana, na inasema ya kwamba Ukraine ni sehemu ya Urusi. Ndio maana mtata Vladimir Putin anakuambia wanapigania kilicho chao na sio vinginevyo. Na Vladimir Putin anakuambia ya kwamba sio dhambi kupigana kwa lengo la kurudisha kilicho chako. Kila kitu kinaenda kwa historia. Ndio maana ni vyema na inapendeza sana keeping up the records. Maana katika historia ya dunia hakukuwa na taifa Ukraine mpaka mwaka 1917. Nakumbuka mwaka 1799 mpaka mwaka 1821 umauti ulipotamatisha harakati zake mbabe wa kivita Napoleon Bonaparte. Taarifa zilikuja kuonekana ya kwamba lengo la Napoleon Bonaparte lilikuwa kurudisha misingi ya Roman Empire kwa kutumia kile kilichofahamika kama Game of the Throne. Game of the Throne. Ndio maana nimewahi kuelezea kwamba kila kitu kinapigana ili kuishi, na ndio maana hakuna namna kwa usalama wa Urusi. Lazima aingie vitani kama alivyofanya mmoja ya waasisi wao, Peter the Great, ambaye alipigana vita vingi sana na akajenga Urusi ya leo. Asingepigana Urusi isingekuwepo. Ndio maana mwaka 2014 Vladimir Putin alisema ya kwamba lengo la Marekani na washirika wake ni kutaka kuigawa Urusi, lakini hicho kitu hakitatokea katika utawala wake. Wazungu waliligawa bara la Afrika mwaka 1884-85 kwa sababu walikuta Afrika inaongozwa na viongozi dhaifu. Baada ya kizazi kigumu kupita, yani kizazi cha kina Hannibal Barca aliyejenga mji wa Barcelona. Vladimir Putin anatembea na mzimu wa Peter the Great, mwamba aliyesumbua na kuifanya Urusi kawa hivyo ilivyo leo. Na heshima anayopewa Peter the Great haina tofauti na heshima anayopewa Otto von Bismarck wa Ujerumani, ama haina tofauti na heshima anayopewa farao bora kabisa wa muda wote hapo Kemet, Ramesses the Great. Yani heshima anayopewa Peter the Great haina tofauti na heshima anayopewa Mao Zedong, wengi mkimuita kama Mao Zedong,
mtata na mbishi aliyejenga China ya kisasa, ambayo kwa sasa hakuna ubishi ya kwamba China ndiyo taifa kubwa duniani. Marekani kwisha habari yake ifikapo mwaka 2025, 2027. Naelewa wengi mtapinga, lakini mpaka sasa China yuko juu kiuchumi kuliko Marekani. Unashindanaje na mtu mwenye watu bilioni 1.4 na wanasayansi bora kabisa ulimwenguni? Vladimir Putin ni mwanahistoria mzuri sana, na mara nyingine anatengeneza tena historia ambayo kurasa zake anazijua mwenyewe. Ndiyo maana Marekani hawajui lengo haswa la Vladimir Putin ni nini. Joe Biden amechanganyikiwa na ndugu yake Boris Johnson naye amechanganyikiwa, na Ujerumani wa kina Scholz hawajui cha kufanya, lakini Vladimir Putin anawakumbusha ya kwamba the winter is coming, kwa maana kwamba Umoja wa Ulaya hawatamhitaji Urusi wakati wote, na hawawezi kuitenga Urusi kwa sababu the winter is coming. Kwa kuwa historia ni mwalimu mzuri, Peter the Great ameongoza Urusi kutoka mwaka 1682 mpaka alipokamilisha kusudi lake hapa duniani, na umauti ulipomkuta mwaka 1725, na akaacha legacy ambayo imeshindwa kufutika, na ndiyo hiyo hiyo ambayo Vladimir Putin anatembea nayo. Na kwa Vladimir Putin anaamini pia katika mambo ya wazee, basi nguvu ya Peter the Great iko ndani yake. Ndiyo maana anaupiga mwingi huko vitani. Vladimir Putin aliupiga mwingi akiwa kama jasusi huko Ulaya Mashariki, na baadaye akaupiga mwingi vita vya Urusi na Chechnya, na akaupiga mwingi kwenye vita vya Georgia mwaka 2008, na akaupiga mwingi kwenye kuikomboa Crimea mwaka 2014, na anaupiga mwingi huko Ukraine, wazungu maji wanaita mma. Tunakubaliana ya kwamba Peter the Great hakuja duniani kwa kushushwa kama mvua, hapana, bali alizaliwa tarehe 9 mwaka 1672 huko Moscow. Peter the Great brought extensive reforms in attempting to establish Russia as the great nation. Ndiyo maana leo ukimwangalia mtata Vladimir Putin unagundua ya kwamba anatafuta heshima ya miamba ya Urusi, heshima ambayo imepotea, na wazungu wanataka kuleta michezo ya kuigiza katika ardhi ya Urusi. Mwanzo kabisa Urusi ilikuwa na eneo kubwa tu la ardhi, lakini hawakuwa wanamiliki sehemu kubwa ya pwani katika ukanda huo wa bahari ya Baltic. Hivyo kiusalama na kibiashara walihitaji zaidi ukanda wa pwani. Ndiyo mtaalam Peter the Great akaja na kampeni ya kujitwalia sehemu kubwa ya pwani ya Baltic. Ndiyo maana anachokifanya Putin sio jambo geni, hapana, maana aliwahi kufanya muasisi wa Urusi mtaalam Peter the Great. Ndiyo maana Vladimir Putin anayaishi mawazo ya miamba ya Moscow. Ndiyo maana Putin anakwambia kwamba wanachukua kilicho chao na sio vinginevyo. Mwenye akili utanielewa hapa namaanisha nini, ila mwenye akili ndogo hatutaelewana. Kama hiyo haitoshi, Peter the Great alifanikiwa kutawala maeneo ya bahari ya Caspian pamoja na Baltic, na hii ilikuwa mwaka 1695 mpaka 1696. Mwanzoni mwa miaka 1703, Peter the Great alifanya juhudi mbalimbali za kujenga uhusiano na mataifa jirani ili kupata umiliki halali wa Baltic, eneo ambalo mpaka katika vita hivi vinavyoendelea Vladimir Putin anapambana kutafuta ama kumiliki eneo la bahari ya Baltic kwa njia ya ulinzi na usalama wa Urusi katika mambo yake ya kiuchumi. Baada ya mafanikio makubwa ya kivita katika ukanda huo, mnamo mwaka 1703, Peter the Great alianza kujenga mji mkuu wa Urusi ambao uliitwa jina lake, yaani mji wa Petersburg City. Na mji ulijengwa kwa kipindi cha miaka 9 na ukamilifu wake ulikuja mwaka 1712, na ndiyo maana tunakubaliana ya kwamba mtu pekee aliyejenga Urusi ya kisasa na kuifanya Urusi kuwa taifa kubwa na lenye nguvu basi ni Peter the Great, mtoto wa mke mdogo kutoka kwa baba yake. Katika historia, mnamo mwaka 1721 Peter the Great alisaini mkataba ulifahamika kama the Treaty of Nystad, na mkataba huu ulikuwa ni matokeo ya vita vya muda mrefu kutoka mwaka 1700 mpaka mwaka 1721.
vita ambavyo vilifahamika kama Northern War. Kwenye mkataba huo, makubaliano yaliyofikiwa ni kwamba ukanda wa mashariki wa bahari ya Baltic utamilikiwa na Urusi, na kama haitoshi, Sweden na Poland hawakuzingatiwa sana kwenye mkataba huo. Baada ya Urusi kuwa taifa kubwa na kutawala bahari nyeusi Baltic, basi Urusi akawa taifa kubwa lenye ushawishi katika ukanda wa Baltic. Huko Sweden akapoteza umaarufu kwa Urusi, ambacho kilikuja kuleta mtafaruko baadaye baada ya Peter the Great kuifanya Urusi kuwa taifa kubwa kutoka miaka ya 1700 mpaka anaaga dunia miaka ya 1725. Lakini hata hivyo, miaka ya 1800 wakaibuka upinzani wa Urusi na kutaka kupunguza ushawishi wa Urusi Ulaya Mashariki, na ndio maana tulishuhudia mikutano mikubwa kumjadili Urusi kama ule wa mwaka 1878 na ule wa San Stefano Treaty. Vladimir Putin anafuata historia ya taifa lao ya kwamba maeneo mengi ambayo yameizunguka Urusi yalikuwa ni maeneo ya Urusi hapo kabla. Leo nyakati zimebadilika na watu wamebadilika, na dunia inamshangaa Urusi anapochukua kilicho chake. Dunia inamshangaa Vladimir Putin anavamia Crimea na leo Donetsk. Kumbe maeneo, kulingana na historia, sio maeneo ya Ukraine, bali ni maeneo ya Urusi ambayo wakati fulani Ukraine alipewa kama zawadi ama kama shukrani ya ujirani mwema. Lakini maajabu ni kwamba jirani amegeuka kuwa mwiba kwa Urusi, na njia aliyochukua Vladimir Putin ni kuingia vitani. Maana mazungumzo yanapokwama, basi kinachofuata ni vita. Hakuna viongozi bora na wenye nguvu wakati mwingine huwa na roho sana hata kwa ndugu zao ama familia zao. Peter the Great aliwahi kumuua mtoto wake wa kumzaa. Kuna viongozi wengi sana ambao waliua ndugu zao, japo mara nyingi hatujui kwa nini. Viongozi wakubwa waliwahi kufanya makubwa, waliishia pia kuua mpaka familia zao. Mfalme Henry wa 8 aliua wake zake wawili pamoja na binamu zake. Haya, kama hiyo haitoshi, Cleopatra wa kwanza alisimamia mauaji ya ndugu zake wawili pamoja na aliyekuwa mume wake. Atahualpa huko Hispania alitoa amri ya kuuliwa kwa kaka yake mdogo akiwa gerezani. Njoo kwa mtaalam Peter the Great, naye aliwahi kumtesa mtoto wake wa kiume kwa kosa la kumwambia uongo pamoja na kumchunguza baba yake. Hivyo amri ilitolewa ya kuuawa kwa mtoto wake. Hii itaendelea. Sehemu ya pili imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Ukuu wa Mwafrika na wababe wa kivita na historia ya dunia. Imehaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.